Kwa majina mimi naitwa James Mogochi, Mkuria. Hii area sasa ni Kihancha, Kuria West. Kichichi ni Mambiso A. Sasa kulingana na jinsi tulizaliwa tukakuta wasasi wanachenga. Na tukauliza ikasemekana kwamba kuchenga pomo ukisingira nyumba kwa pamoja. Ilikuwa ni hali ya kufanya security usalama. Maana najua samani watu walikuwa wakifanya vita na kuipa watu mifugo yao. Harafu kakuta Mkuria hakukuwa na usawa wake ulikuwa chini. Ndio maana Wakuria wa zamani unakuta mtu ana hata wanawake watatu lakini watoto ni wachache. Hakukuwa na usawa sana. Sasa kulingana na jinsi kulikuwa hakuna watu wengi na watu walikuwa na ng'ombe nyingi. Walikuwa kisingira poma pamoja ili wafanye sisi la ng'ombe katikati. Watu wakuja wa yani wakati sasa umerara ukiamka ndio maana naona wakichanga wanafanya dirisha la nini la sisi la ng'ombe kwa sababu zamani kulikuwa na ufamisi wa kuibiwa ng'ombe zinaenda Tanzania mara zinaenda Ujaruoni yani hakukukua na usalama wa kuaminika hata kama wamesafiri tukiacha hata kama watoto wenyewe unakuta kwamba geti ni moja mtoto atafunga na ataweka kufuri na atafanya nini atarara. Vile umeona hata mimi nimefanya hivi ni kwamba wakati mwingine tukiondoka inakuwa ni rahisi kwa sababu naona kisima kama kiko hapo nje na mifuko ikiingia. Watoto wanaweza kuchota maji waweke kwa madumu kama hayo naona hapa. Harafu sasa wakishafunga ule mlango mpaka kesho. Kiangalio hiyo mlango wa hiyo kichumba kirini hicho. Hiyo ni choo na bafu. Harafu tumechimba shimo kule nje tumeelekeza mfereji huko. Sasa ina maana sisi tukishafunga huko basi mambo ni kama hakuna mgeni amepisha hapo afunguliwe ni mpaka kesho. Maana maji hapa yapo kila kitu ukitaka wanakamua hapa. Yaani sasa usiku ni kusunguka hapa sababu ya usalama. Sasa tukasoea hivyo. Harafu wakati mwingine unakuta vita zamani ilikuwa Wakuria walikuwa wakipigana vita na makabila mengine. Unakuta kwamba saa ingine wa vijana wanauawa. Anapaki hata mama, hana watoto, au anapaki mzee. Sasa unakuta kwa hali hii pomo imesunguka hivi, inakuwa ni rahisi mtu kuoperate hapa, kufanya kazi, na anajiamini akisha funga mlango ni yule mmoja. Kwa hivyo hata ulinzi unakuwa ni rahisi kwa mtu. Dirisha ziko, lakini sana sana, tunafanya dirisha za ndani ya pomo kwa sababu, kulikuja kufika wakati mwingine uhasama ukazidi. Ikabidi sasa watu wakicha waone sasa geti yako unachihami na unafunga kwa nguvu. Inabidi sasa wanakuja na mawe. Naona hii mifuko ya mahindi hii kilo 100. Wanatafuta kumawe wanakuja naye. Wanakuja wanaume wawili, mwingine anashika huko na mwingine hapa. Harafu wanaanza kuswimu lile jiwe. Wanaswimu ikifika kwa ile target wamesikia wako sawa, wanapika hiyo kadirisha, harafu wanaingilia hapo. Wanakuja wanakurasimisho nafungua geti na mali yako inaenda. Sasa kwa njia hiyo, watu hawakupenda kufanya madirisha kwa nje. Kwa sababu lile dirisha ni kuleta mwanga tu. Sasa wakabadilisha madirisha mengi tunafanya kwa ndani. Ndio hiyo hali ya security.